Habari gani? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa John Magu. Umezaliwa wapi? Nimezaliwa Kisumu. Na unajua lugha gani bwana John? Ninaongea lugha tatu. Kiingereza, Kijaluo na Kiswahili. Unaishi wapi? Naishi Kilifi. Unafanya kazi gani? Mimi ni mvuvi. Asante bwana John. Hujambo? Sijambo. Mzima? Mzima kabisa. Jina lako nani na umetoka wapi? Naitwa Robert na nimetoka Kenya. Robert? Ndiyo. Jina zuri sana. Asante. Na umeoa? Ndiyo, nimeoa. Na huku Kenya, umetokea sehemu gani? Nimetokea Malindi. Mna watoto? Ndiyo. Nina watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja. Asante. Asante sana. Waitwa nani? Kwa majina naitwa Esha. Umeolewa? Ndiyo. Nimeolewa na niko na watoto watatu. Waishi wapi? Naishi Kongowea. Kongowea iko wapi? Iko hapa hapa Mombasa. Wafanya kazi? Ndiyo. Huwa nafanya kazi za nyumbani. Una umri gani? Nina miaka 30.